itakuwa inatoa goal kick kuelekezwa mlango pia kwenye uwanja huu. Ni taji ama kombe. Bado nadhaminiwa na mheshimiwa wa hapa Westlands. Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Ni mashindano ambayo yameleta timu nyingi sana kutoka wadi tofauti tofauti hapa Westlands. Inakuwa sasa ni kabu sasa. Tukizidi tu kusubiri tu marekebisho yafanywe kwenye ile lineup. Marekebisho yafanywe kwenye ile lineup basi ndio alimradi uweze kurahisisha kazi kwenye jukwaa la matangazo. Tutakuwa naangalia kuna kwenda namna gani. Mara hii basi kama ndio unaona unaungana nasi basi ni finali babu kubwa kabisa. Baina ya Kangemi All Stars na Kangemi Patriots. Ukipenda naoita wazalendo. Wale ambao nitangulia hapa wanasema kwamba ni Kangemi Derby. Bila kufanikiwa Sani Mose anakwenda juu tena. Inapigwa namna gani? Refa anasema ipigwe ikabu kuelekezwa mlango wa All Stars. Hadi kufikia inatono tena ka beki huyu anakwenda chini. Referee anasema kwamba mchezo foul kuelekezwa mlango wa Patriot. Anakwenda kumakinika sasa. 16 mgongoni anakwenda kumakinika. Wanaanza peso pela. Refa anasema pia kuna ikabu. Atakuwa anapata kadi ya njano. Kwa mwile. Anaangalia chini Pete Johnson. Inapigwa tiki taka huku. Inapigwa upande wangu pia mimi ni chaze huyu Gishamba Charles. Anachukua sasa Abisi Moses. Abisi Moses anarusha kwa uzuri tena kwenda kumtafuta Esbon. Inapigwa tena toka huku. Refa anasema itakuwa namna gani? Inanibidi nisimame manake kimo changu kidogo. Kawaida akiniruhusu. Nikiwa sehemu zingine natumia second floor. Lakini hapa niko kwenye ground floor, itadibidi nisimame. Asante sana. Asante sana pia Steven Mukangai. Ambaye pia ni mwalimu wa shughuli za matangazo ndani ya Radio Maisha. Itakuwa inapigwa ikabu. Itakuwa inapigwa ikabu sasa, yani foul. Namuona pale Moses Sabisi. Moses Sabisi kijana ambaye ni mtoto wa coaches. Mzungu anakuambia like father like son. Aya, anaweka ukuta wa saruji. Sio ukuta wa saruji. Ilikuwa ukuta wa binadamu lakini. Haya, anaanza. Chukua 14 mgongoni na angalia chele vipi. Anasakama mtu huko, piga mtu chenga mwili. Chenga kimaudhi tena. Inapigwa pasi, nipe nikupe raha tupate. Wanaanza tena refa anasema namna gani? Kuna jamaa amejenga kibanda kwenye ardhi ya Westlands bila idhini. Itakuwa basi inapigwa ikabu kuelekezwa mlango wa Patriots ama ukipenda wazalendo. Wanaanza huko Moses Sabisi na makinika. Anachukua hukumu. Piga mtu chenga mwili na kataa huku. Inapigwa tena kwa Moses Sabisi. Kula kushoto regesha huku. Anapiga tena jaza kwenye msambamba huku. Wanalalalala. Hatari lakini wapi na makinika sasa. Anachukua sasa 11 huku. Job Mara. Kwake 10-10 mgongoni mwite Alusiola Dick. Alusiola Dick. Dick Alusiola. Inapigwa huku lakini Captain Fantastic na makinika. Toa kile kitu kwenye eneo la hatari. Wanaanza tena All Stars ambao wanavalia blue. Inapigwa huku 14 mgongoni na makinika lakini nakosa ngoma ile. Kana kiwanja kwenye himaya sasa All Stars. Refa anasema ipigwe foul kuelekezwa mlango wa Patriots. Ni Karanja sasa 9 mgongoni. Anafuta kasi huku.
kwa wazalendo kangeni patriots. Wazalendo kangeni hawa. Inapigwa hatari nyingi sana kwenye mlango wao. Ana makinika sasa kwenda kupiga ile kona jukumu lake Stanley Anthony Karanja. Karanja vuta la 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 la. Goalkeeper Nick Shikundi. Ana Anthony Karanja sasa tisa mgongoni. Anafuta kuja kufunga raga huku. Shughuli kama hizo na mwachie Collins Injera. Anza kushona upande wa Patriots. Anapiga mtu chenga mwili. Anaregesha nyuma huku. Inapigwa kisigino. Piga tena huku lakini ngoma. Inakuja upande wangu pia mimi nicheze lakini sichezi. Referee akiniruhusu nicheze nitacheza. Inapigwa kutana na gani? Referee anasema twende. Nyuma huku Obi na Romeo. Chambilecho Steve Mukanga anakuambia kila mwamba ngoma. Ngozi anaivuta upande wake. Sasa hii ngoma sugi. Ngozi itaelekea upande wake. Sijui Ngozi itaelekea upande wapi manake sasa. Itatubidi tusubiri dakika 90 na pia zile mazidari za referee. Wanaanza tena. Vijana Patriots inapigwa kichwa 16 na makinika. Anachukua Moses Sabisi. Anaangalia chini lipi Moses Sabisi. Jaribu kuonyesha mtu kanzo huku. Referee anasema kisha otea. Anatona huku lakini anaondoshwa sasa. Wanamakinika vijana wa All Stars. Inapigwa nyuma huku hakuna mtu. Asante sana Bishop. Hey. Anaambia huko ndani ya shughuli hizi. Inapigwa 13 huyu George Riziki. Inapigwa nyuma huku upande wa All Stars anaondosha na kubali fedhea. Anakubali fedhea sasa. Itakuwa inatoma sasa. Robert Mudoka. Inatonwa na kola. Hey. Natoka nje inakuwa ni Stanley Patriots goli moja. Basi kama ndo mwanzo unaingia wakati huu ndani ya uwanja wa Kimuhini. Vile vile kuna George Riziki. Vile vile Job Wara, Mudoka Robert, Alusiola Dick na Sungore Mike. Basi ndio vikosi viwili vya Kangemi All Stars na vile vile Kangemi Patriots. Ambapo hadi kufikia sasa ni Patriots goli moja. Toka nje. Ilikuwa ni hatari sana na mwachia ikabu kwenda kutona. Majukumu yake ni Johnson Aswadi ambaye pia ni captain wa timu hii ya Patriot. Inapigwa kichwa kwake naye Ocheng Eric. Wanaanza tukutana na 19 huyu. Nimuite Albert. Anakubali. Wanaanza tena. Anaangalia chezo ipi Stanley. Piga pasi huku ule fora anasema namna gani twende kazi. Anaanza na Johnson. Inapigwa kitu huku lakini ngoma inatoka nje. Toka ni ngoma sasa ya kurushwa kuelekezwa mlango wa All Stars. Aya, Gishamba sasa anatuliza. Anapewa Gishamba tena piga tiki pote la pote huko. Anatoa ngoma ile captain. Unamuita Agrish Shavera. First assistant. Mwanadada huyu. Unamuita Dorcas Wanza. Saidizi wa tatu au msaidizi wa pili unamuita Doha, unamuita Daniel Masinde. Anapata ngoma ile 19 huyu. Albert. Oyuaka anakwenda chini. Anasugua mgongo huku. Inakuwa namna gani? Sehemu ile ya nyonga kidogo. Inatonwa. Hatari, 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 hatari. Kosa. Anakosa nafasi ile. Kwamba tunaweza kujua mbichi na mbivu baina ya All Stars na wazalendo wa Kangemi almaarufu Kangemi Patriots. Wanaanza sasa kwa Moses Sabisi. Anajaza gula kushoto. Anaokoa
anaokoa jazi likiona kuzama. Kijana George Riziki, mpenzi mtazamaji, ngoma imepigwa krosi yake basi sabisi. Inabusu mtamba upande upande wa ndani. Haya, Gishama anawakilika kwenda kurusha ngoma ile. Inapigwa kwa anarusha kwa uzuri tena huku kwenda kumtafuta nani huyu Obi na Romeo namna gani. Wanaanza sasa Patriots. Masa sabisi, kijana anachukua ngoma ile. Job anaangalia tena vipi kwa Dick Alusiola. Dick Alusiola masa sabisi anakubali fedheha. Itapigwa sasa ikabu kuelekeza mlango wa timu hii ya Kagame All Stars. Ikiwa bado kipindi cha kwanza. Finali ikiwa ni finali timu ya Nyonyi Super Cup ndani ya eneo bunge la Westlands. Kumbuka kama ndio mwanzo unaingia katika uwanja huu. Mheshimiwa mwenyewe timu ya Nyonyi yuko hapa. Bila kumsahau Iwani wa eneo bunge la Kitusuru, Alvin Orlando yuko ndani, bila kumsahau bwana Ensua, diwani mwenyewe chiko hapa. Wakati huo wanafanya badiliko vijana hawa wa Patriots. Kijana Fred Wasike nakwenda kujuza anatoka nani. Fred Wasike anaingia, na wakati wanaingia na kupiga mguso wa kwanza na nyang'anywa. Wanaanza vijana hawa wa timu ya All Stars. Inapigwa huko lakini namna gani na Pape Gishamba Charles anaondosha ngoma ile. Masa sabisi piga kichwa akubali kwenda juu. Masa sabisi 19 huko Fred Wasike ngoma mpya na sakabwa inatona nyuma kabisa. 14 mgongoni anapata ngoma ile. Nikimuita Mtunga Patrick anaitika, anapata sana 8 mgongoni wa timu hii ya All Stars. Tuna kitu kizuri sana kwenda kumtaka Obi na Romeo, lakini referee hapa Dorcas Wanza na makinika anasema hamuna ruhusa ya kujenga kibanda bila idhini. Shamba ambayo inasababisha ikabu sasa itakuwa inapigwa kuelekeza mlango wa All Stars. Johnson anakubali, inapigwa huko na sakamwa sana kijana Alusola. Lakini mara hii safari sasa ni safari ya hawa vijana wa All Stars. Anakimbilia ngoma ile 14 mgongoni Edgar Mkolwa yaliku kumvisha mtu kutenga huku lakini anakataa. Wanaanza sasa nyuma huku 14 anakataa, wananyang'anywa tena. Inakuwa namna gani? Referee anasema ikabu ichanjwe kuelekezwa mlango wa timu hii ya Patriots. Sio ukuta wa saruji, sio ukuta wa mawe, lakini ukuta wa binadamu. Haya, wacha tuone ikabu itazaa nini. Haya, hey, 19 mgongoni na makinikia inatonwa. Haya, inatonwa. Aha, inatonwa tena. Lelelelelelea hatara. Nusra bin Nusra. Nusra bin Nusra. Ngoma inagonga muhimili hapa. Inarusha kwa uzuri. Hatari kwenye mlango wa timu hii ya All Stars, lakini Moses Abisi na mwachia goalkeeper wake Edwin Mukolwa. Inatoka ngoma nje tena, wakati huu itakuwa inarushwa. Anamakinika Eric Ocheg nyuma kabisa kwake Captain Fantastic anatuliza ngoma ile chini. Inapigwa huku, anaachia referee, anasema twende kazi. Nane mgongoni karanja huyu, ni Stanley Ndongo. Ngoma inatoka nje, bila shaka itakuwa ni kona. Alikuwa ameondoka kwa uzuri sana, alikuwa ameondoka kwa uzuri kabisa kijana huyu, nje fedheha. Kwa hivyo afadhali fedheha, anakubali Patrick Mtunga. Inakuwa basi inapigwa kona. Ndungu anapiga namna gani na kwenda nje.
Elefari hapa Agri Shabera kutoa kali sio kitu. Inapigwa tena ikabu sasa kuelekeza Patriot. Inapigwa tena kichwa paraza na kijana nambari 14 mgongoni Mandela Nelson. Mandela Nelson, lakini sasa inapigwa ikabu tena. Itapigwa ikabu tena kuelekezwa mlango wa timu ya Patriot. Wacha tuangalie ikabu itakuwa inaleta faida gani ama hasara gani upande wa Kagemi Patriots na upande wa Kagemi All Stars. Weleke ikafanya hasara kwa upande wa Patriots na ikafanya hasara ikafanya faida upande wa All Stars. Inapigwa chini kwa chini lakini inakuwa ni obvio. Inapigwa tena juu kwa juu lakini anazuia beki huyu ngomo mpya. Anafanya namna gani? 16 mgongo na kibiria ngozi ile. Gozi ya mnyama iliyochunwa kuwambwa na kutengeneza mpira. Stanley Ndungu anaondosha ngoma ile. Refari anasema irushwe kuelekeza mlango wa Kagemi All Stars. Kumbuka hapo awali tuweza kuwa na fainali ya kina dada. Fainali ambayo iliweza kukamilika. Mara hii fainali ya wanaume, nani zaidi ya mwingine, Kagemi All Stars ama ni Kagemi Patriots? Hadi kufikia sasa Kagemi All Stars goli moja, Kagemi Patriots goli moja. Anakwenda kurusha ngoma ile na makinika sasa ni Moses ABC. Inatoka kwa kichwa sasa anatulia, lakini mara hii ngoma inatoka nje tena. Inakuwa ni ngoma ya kurusha kuelekezwa mlango wa Kagemi Patriots. Wakati huo faida mabadiliko yanakwenda kufanyika, lakini refa anasema tuende kazi. Watakuwa nakwenda kufanya badiliko vijana wa Kagemi All Stars. Toka nje 19 mgongoni. Ni muite Albert Oyuaka. Anakuja kufanya hapa. Thank you.
Juniors. Babo Juniors. NPC Backlands. NPC Backlands. Pentagon FC.